Sasa unaniona na unajiganda. Long time. Long time aje mimi na tulikuwa na wewe jana. Wapi wewe promises zako wa fulfill? Mostly unanidanganya. Ukiniambia hivi ni kama ushasema tushaenda. Wala lazima tuende. Niliona kiatu supu. Kwa wapi? Taobu. Na ilikuwa 59. Nani? So unanionyesha nini wewe? Kuna kitu nakuonyesha. Unanionyesha nini? Yeah. Yaani ushapata tena boy mwingine. Boy mwingine kwani mtu akiachwa huwa anakaa. Wako na boy mwingine mimi ndo nilikuacha mwendo ulikuwa umenikata. Ah be mimi hapa na si hata pia tazifanani. Hata huyo boy ni mtoko kuniliko. Sasa ona kitu yenye anafanya sasa. Ni mdogo. Chusi tu nimekuanga hapa na wewe sasa yuko tena na boy mwingine. Shita yako ni nini lakini? Hii ni Kenya. Soka ni Kenya kuna nini? Kuna freedom of expression, kuna freedom ya kuflata na boy mwenye nataka. Na ni huyu ndio nataka. Sasa walikwambia kai ni Kenya kuna freedom of expression, unaweza flata, unaweza express. Upate mtu mwingine. Wewe si hata resist? Aoni venye ni mdogo. Upo hii ni mtoko. Ni mdogo aje. Upo hii ni mtoko, una venye ni katoka. Hivi ni mdogo kwa hizo. Tobo acha hizo. Mko na uchinga nyinyi. Kuna freedom of resistance pia. Wewe ukikatiwa sio kate. Wewe ni mzee bana hata uwezani. Ukikatiwa kuokuwa mkumu, si hata ukikatiwa na ingia box. Sasa be sure. Wewe kijana unapinga. Wewe umekuwa unachua ni vitu na wapi na uta. Wewe mzee bana hebu cheki hata. Amekwambia mimi ni mzee. Si hata kiuke naweza kuwa kwa box kama mtoka huyo na venye naka high class. Ni mko na chokes nyinyi. High class kwani na sio badilisha class kama unaona wewe uko high class. Hata elewi. Ashikaji unamjua. Mko na uchinga nyinyi. Wewe unajua nilitoana wapi na utem? Utem nilikuwa nakula neema puoni tunakaa huko kile watu nakula na mioko. Huyo wamempata saa hii. Okay, anakaa kule mabuli. Wanampata kama ameoka. Nilikuwa nafanya mchengo na mnunulia sabuni. Sasa unanionyesha nini? Achana naye. Mazuri kiacho achika. Kwenda huko hata. Kiasi yako mse. Kiasi. Upo hii ni mtoko. Na nitakufanyia kitu. Nitakufanyia ni mpo hii mtoko. Ukate jitoe. Unatuharibia starehe zetu. Ndawafanyia kitu mtashangaa na mimi mtanichua tu. Kwani beti au nitaka kunijadi na mtu anakaa hivi. Unaweza kuwa na msikao. Ai hapa na be. Tusiae argument juu ya kitu inakaa hivi. Okay, sawa. So be niko na kuambia hiyo nguo na viatu niliziona boti. Angalia bwana. Wabe. Achana na huu mtu asikuje kuharibu vitu vyenye tulikuwa tu. Nenda Waruti from Bomba Finest. Kindly subscribe on our YouTube channel. You can view our videos.